na kuoga. Insta inatazama sasa director anafanya balaa. Director kwa unakubali uma ukoona unaweka 10,000. Huyo atakuwa ndugu yake director. Ah ah. Wote wanakurudishia director. Watu ah ah. Ah ah. Wewe kamse kuache. Ah ah. Ah ah. Video zote. Watu wataki. Director watu wataki. Dodoke. Ah, dodoke. Liza. Jamali, jamali, jamali. Sana hajataka kushukuliwa, hayupo kwa ajili ya kushukuliwa. Niko tofauti, mimi na hela kwenye simu, nikutumia kwenye simu. Ah, tuangalia tuma na kwenye simu. Mimi nafunga slow. Una kwenye shapi brosa, wewe umeshinda. Ehe, hapo tangu usijitoe wewe kinachoendelea kivipi? Wewe kivipi? Kara kwenye simu watu wanakutolea sheria. Watu wanakutolea. Muana na muana. Kama unataka kumetea baba kisailensa, wewe sema. Lava, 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 lava. Ndio rangu Esma.